Shalom, shalom. Hapa ni kanisa la Rema The Faith Church, kanisa ambalo liko Mikocheni, nyuma ya Shoppers Plaza, katika jengo linaloitwa Regents Business Park, Wing A. Hili ni kanisa, ni huduma ya kinabii ambayo iko chini ya mama yetu Nabii Triza, mtoto wa Major One. Tunamuita The Transformer. Karibuni sana, leo tumekuja kuzungumza nanyi kwa sababu ya kongamano ambalo liko mbele yetu. Ni kongamano la kipekee sana, tunaita Daughters of Zion kwa Kiswahili Bin Sayuni. Lakini Daughters of Zion tunayo kila baada ya miezi miwili. Sasa hivi tunayo siku ya Jumamosi tarehe 18. Ila mwenzangu atazungumza zaidi juu ya hilo. Kwa kifupi kabisa ni wakaribishe. Tuko pamoja na viongozi na watumishi wa Mungu mahali hapa. Labda kwa kifupi niwatambulishe. Aliyekulia kwangu ni mwenyekiti wa kanisa la Rema The Faith Church, anaitwa Irene Kitomari, na tuko na Apostle Dickson ambaye ni msimamizi wa Rema Tanzania, na tuko na mwimbaji Jessica Honore ambaye ni mwimbaji mkubwa wa injili, na pia tuko na mama yetu ambaye ni mzee wa kanisa, anaitwa Mama Anna. Karibuni sana, Mungu awabariki, natumai tutakuwa pamoja. Kwa kifupi labda kuhusu Rema kama waandalizi wa tamasha hili, ni huduma ya kinabii kama nilivyosema, ambao tuko chini ya Nabii Triza. Huduma zetu tunafanya kila siku ya Jumanne na kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 3 jioni, na pia tunafanya siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Ni interdenomination, tunasema tunachanganya kila mtu, karibu kila mmoja popote unapotokea, atujali unapotoka, tunajali unamtafuta Kristo, na hapa ndipo anapatikana. Kwa karibuni sana, labda nimwachie kwanza mwenyekiti wetu aweze kuzungumza jambo juu ya Daughters of Zion na kitu tulichokiandaa kwa ajili ya tamasha hili. Karibu. Asante sana. Ningependa kutambulisha kongamano ambalo tunalitambua kama Daughters of Zion, na kwa kifupi tunaita DOZ. Kwa hiyo popote unapoona neno DOZ, maana yake ni kwamba ni Daughters of Zion, na kwa Kiswahili ni binti Sayuni. Kwa hiyo hili ni kongamano la wanawake ambalo linafanyika kila baada ya miezi miwili hapa katika huduma yetu ya Rema. Kwa hiyo kongamano la mwisho lilikuwa ni mwezi wa 6, na sasa hivi baada ya miezi ile miwili ambayo imeshapita, sasa ndio tunaingia tena Jumamosi tarehe 18 tunafanya tena hili kongamano. Kongamano la Daughters of Zion ni kongamano ambalo linahusu wakina dada, wakina mama, na kwa sasa tunakaribisha pia wakina kaka, lakini lengo kuu la hii Daughters of Zion ni kuweza kuongea na wanawake, kuweza kuwafundisha mafundisho tofauti yanayohusiana na mambo ambayo wanakutana nayo katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni unajikuta katika hili kongamano tunafunzwa mambo mengi sana, na kama vile mtumishi Stella alivyo tuelezea, tuko chini ya Nabii Triza. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa mbeba maono wetu na ndio ambaye anakuwa msemaji mkuu katika hili kongamano la Daughters of Zion. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumewakaribisha kama alivyosema, kwa sababu tungependa kuhamasisha na tungependa kuwasisitiza kwamba Daughters of Zion itakuwa Jumamosi hii tarehe 18 kuanzia saa 7 mchana. Itafanyika pale katika ukumbi wa St. Peter's Cardinal Rugambwa. Unakaribishwa sana sana sana, ewe dada, ewe mama, hata kama ni bibi, nategemea ni bibi wa namna gani. Kama ni bibi wa kisasa, karibu sana, ambaye unahisi kwamba bado unataka Bwana akuzungumzie. Kwa hiyo unakaribishwa sana. Mavazi ambayo tunakuwa tunavaa mara nyingi ni meupe, lakini tafadhali usishindwe kuja kwa sababu una nguo nyeupe. Unaruhusiwa kuja ukiwa umevaa nguo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana sana, na ningependa pia kumkaribisha kiongozi wetu ambaye ni Apostle Dickson, ataweza kutuelezea zaidi kwa sababu yeye ndio ambaye anatusimamia hapa kwa upande wa Tanzania. Atatueleza zaidi juu ya kongamano, nani atakuwepo, watumishi gani watakao hudumu siku hiyo, watakuwa wanatuambia nini, atatuambia yeye. Nashukuru sana, na ninakushukuru pia ndugu mtazamaji unayetutazama muda na wakati kama huu. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Apostle Dickson, ni mtoto wa Prophetess Triza. Bwana akubariki sana. Na tuko hapa kwa lengo moja tu, kuhamasisha ili tufikaribe wote siku ya Jumamosi kwenye DOZ. Ndugu unayenisikiliza, nilisikiliza Apostle alisema vizuri ya kwamba mmekaribishwa kina dada, wakina mama, hata na wazee. Pia na sisi vijana watoto wa kiume. Apostle Irene, ni kweli maono ambayo aliyobeba mama yetu Prophet Triza
ni kuelimisha wanawake kwa jumla. Pia hata sisi watoto wa kiume huwa tukiona tunapoingia kwenye ndoa, mandoa zetu zina matatizo, nani atatuelimisha? Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, hiyo sura Yeremia 30 sura ya 21 inasema, nani ana moyo wa kuthubutu ili anikaribie, asema Bwana wa majeshi. Ukiwa tayari kukaribia siku ile, nitakaa kuambia kijana kama mimi, usibaki nyumbani, uwe na moyo wa kuthubutu umkaribie Bwana. Siku ya Jumamosi itakuwa ni siku yako, na utakapokaribia Bwana atabadilisha maisha yako, Bwana atabadilisha mfumo wa ndoa yako na familia yako. Naamini ni siku ambayo Bwana amekujia kwa ajili yako special tu wewe upate kujirekebisha na mambo mengi. Na katika maandalizi hakutakuwa tu mahubiri, baada ya mama kuhubiri pia kuna waimbaji. Sikiliza niwaambie, narudia tena, maandalizi yamepamba moto. Tuna waimbaji wazuri wa kinabii. Mmoja hapo tu kuna dada yetu ambaye atajitambulisha mwenyewe, sitake kunimtambulisha. Ni mwimbaji anaimba kinabii kwa ufunuo wa kimbingu. Kwa hiyo ninatarajia wewe utakapofika Jumamosi, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Nitakachokisema, karibu sana ndugu mtazamaji, karibu ukutane na mkono wa Bwana. Kama maisha yako yalifeli siku nyingi, naamini Jumamosi Bwana atakukumbuka, Bwana atasema pamoja na wewe, utarudi nyumbani kwako na furaha, na Bwana atakujenga tena. Nitamwachia dada yetu atajitambulisha na mambo mengine yataendelea. Karibu sana dada. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana wote mnaotutazama wakati huu, na ninataka kuchukua nafasi hii kwanza kutoa shukrani kwa Mungu wangu kwa kunipatia kibali kwanza cha kuweza kualikwa katika hii DOZ, kwa sababu mimi kwangu ninaitazama kama ni kongamano kubwa sana. Amen. Na ambalo limebeba hatima za watu. Amen. Limebeba yani future za watu ziko katika mikono ya hii DOZ. Kwa hiyo ninasikia kuheshimika sana na nanyenyekea sana kwa kuweza kualikwa katika hili kongamano, na ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu Prophetess Triza kwa kuweza kuona kwamba nina kitu cha kiungu cha kuweza kuja kushare na watu siku hiyo ya DOZ. Kwanza ninasema itakuwa ni kongamano la tofauti kabisa, kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu atakuwa in control, yani itakuwa sio akili zetu tumepanga kwamba itaanza hiki, itaisha hiki, itakuja kitu fulani. Ni Roho Mtakatifu ndio atakaye direct kwamba itaanza hivi, itaisha hivi, itaenda vile. Kwa hiyo hakuna kuchoka pale Roho Mtakatifu anapo direct watu. Amen. Na mtafikishwa katika kile kilele cha patakatifu pa patakatifu, kwa sababu nyimbo zilizopo tayari zinavuviwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Amen. Kwamba mimi nitakuwepo, Paul Clement atakuwepo. Ninasema ya kwamba itakuwa sio siku ya kawaida. Ni Mungu mwenyewe anajua jinsi ambavyo ametuandaa kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya ibada katika moyo wako. Mungu akubariki, usikose siku ya Jumamosi hii. Unaweza katupa kipande kidogo tu ili watu wajue ni nani? Tumaini langu ni Yesu, uzima wangu ni Yesu. Oh, ushindi wangu ni Yesu. Hallelujah. Ni Yesu, ni Yesu. Hey, itakuwa ni moto. Amen. Kwa hiyo karibu sana ewe mama, ewe dada. Kama alivyosema mtumishi apostle hapa, ni kwamba mama yetu amejiandaa specifically kutoka South Africa kwa ajili ya hili kongamano. Hajaja kufanya kitu kingine, lakini amekuja special kwa ajili ya hiki. Amen. Kwa hiyo karibu sana sana sana, usikose ya hiki. Amen. Kwa hiyo karibu sana sana sana, usikose. Na kama mtumishi alivyosema mtumishi Jessica kwamba Mungu atatuhudumia kwa ratiba yake. Yes. Kwa hiyo ukija usije na haraka. Njoo ukiwa uko tayari kuhudumiwa kutoka mbinguni. Amen. Na nabii wa Mungu. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Tunaomba mama yetu pia atatuambia, kuna mambo mengi sana katika ile kongamano. Ukishahudumiwa kinabii, ukishaimbiwa kinabii, kuna mambo mengine ambayo yanakuepo atatuelezea. Karibu. Karibuni sana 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 kwenye kongamano letu la DOZ. Kwa kweli mimi naomba usikose, wewe dada, wewe kaka, wewe bibi kama mimi, wewe kijana ambaye ni mtoto wangu, naomba usikose, kwa sababu kuna mambo mengi sana kwa faida yako. Kwanza ukiingia tu pale mlangoni, utawakuta mashas wetu, watakupokea, utajiorodhesha pale. Ukishajiorodhesha, kuna mambo mazuri yatatokea baada ya wewe kujiorodhesha. Kuna zawadi mbalimbali utakazozipata.
hatuna kiingilio, ni bure, ni wewe tu uwe umejiweka tayari kuwa na Roho Mtakatifu ili mama akuone ukiwa kiroho, akuguse ukiwa kiroho. Kuna zawadi tofauti. Ziko zawadi za kupata wewe kama wewe ukiwa umekuwa kiroho, na ziko zawadi za watu wote watakao kuwa ndani ya mle kwenye kongamano. Tunawakaribisha sana, naomba msikose. Hakika hutajutia. Kwa muda wote utakao kuwepo, kwa siku hiyo utakayo kuja, hutajutia, utaniambia. Karibuni sana. Kwa ajili ya yote tunataka kuwaambia ndugu wasikilizaji mnayetusikiliza na kututazama muda na wakati kama huu. Kabla ya yote nilikuwa nataka tusome katika kitabu cha Yeremia 30 na mstari wa 16. Haraka ndugu. Yeremia 30 kuanzia 16 nasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Maadui zako wote watakwenda kufungwa siku ya Jumamosi. Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara, na wao waliokuteka nyara na kuharibu maisha yako, biashara yako, ndoa yako. Bwana anasemaje? Watatekwa. Bwana atawateka. Na wale waliokuwinda watafanywa kuwa mawindo. Endelea mtumishi wa Bwana. Maana nitakurudisha afya. Kuna watu wengi wanateseka. Afya mlionayo sio ya kwenu. Imechukuliwa na watu wanaichezea afya yenu. Ila Jumamosi kupitia nabii wa Bwana Prophet Etriza kutoka South Africa kwa ajili yako, ninaamini itakuwa siku ya uponyaji kwako. Endelea pale. Nami nitakuponya jeraha zako. Kuna watu wengi wana majeraha kibiashara, kiafya, kifamilia. Baba hayupo, watoto hawapo, wametawanika. Nani aliyewaroga? Ila Bwana anasema kupitia Jozi, kupitia mtumishi wa Bwana ambaye amempaka mafuta, amemwita ili amtumikie, ni siku ya kutufungua. Kwa hiyo ndugu wapendwa, mnakaribishwa, hakuna kiingilio. Kiingilio ni miguu yako tu, ama nauli yako 400 ama 1000. Karibia siku ile tupate uponyaji kutoka kwa Bwana. Bwana atuponye. Tumeteseka vya kutosha, tunadharauliwa vya kutosha, tunatembea na aibu. Ila Bwana nenda kufuta aibu yako, Bwana nenda kutoa majeraha yako, Bwana nenda kukuponya. Karibia, wahi kufika siku ile, itakuwa ni siku yako. Na yeyote atakayefika wa kwanza ndio atakayepokea mujiza wa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Kwa maelekezo zaidi kwa wale ambao tunatumia mabasi ya abiria, ukiwa unatokea upande wa Morocco unashuka kituo cha Mbuyuni, ni ile sehemu ambako wanauza maua, basi utatembea hatua chache kidogo mpaka kwenye mataa, utakata upande wako wa kushoto, utaikuta pale St. Peter. Utakwenda unaiona moja kwa moja, na utaona tutakuwa tumepamba vizuri kabisa ukumbi pale, utajionesha wenyewe, na tuna greeters wetu watakupokea na atakuonesha njia. Kama unatokea upande wa Posta, pia utashuka kituo cha Mbuyuni, utarudi nyuma kidogo, utavuka barabara, alafu utakuta moja kwa moja ule upande wako uliovukia barabara, utakuta St. Peter. Karibuni sana, na wenye magari vile vile parking za kutosha, eneo ni kubwa sana, karibuni na msiwe na wasiwasi.